Sasa town ni pande huko. Jadi lain ini jadi yang kumpa buat.
tu hapo mbona unapo ukaa unaona venye uko hivi usingoja tu uambiwe enda mali ndani wewe kwa kwenda weka mali ndani kutoa zile kama maandamano Thank you.
Shilingi 100 tu peke yake. Na usiseme eti simu yako haiwezi wekwa screen protector, tunaweka kila aina ya simu screen protector. Haya customer, ni sisi tumeweza kuwatembelea, tumewaletea kitu ambacho ni muhimu kwa Maneo ya mwanamke.